Acha kunipandishia sauti wewe. Unanipiga? We, hivi kumbe unanipiga? Nimecha tabu wewe. Wewe blaza. Shemu. Tupo shemu. Habari yako shemu? Salama kwema? Shemeji, karibu. Nifungue mlango tukae ndani. Shemu, haina haja ya kufungua mlango. Ila na maongezi na wewe kidogo. Sawa, nakusikiliza shemeji. Bwana shemu. Mimi kufika hapa kuna mambo ambayo sielewi kabisa. Ambayo amenielezea dada yangu. Kwamba sasa hivi mnakuwa na ugomvi sana katika ndoa yenu. Sasa nakumbuka zamani mlikuwa mnaishi vizuri. Sijapata changamoto yoyote, ila kwa sasa naona kuna changamoto ambayo imejitokeza kwenu. Shida ni shemu. Bwana shemeji, mimi naona umri wako hautoshi kuja kunishauri mimi namna ya kuishi na mke wangu. Wala naona akili hazitoshi kabisa kuja kunishauri niishi vipi na mke wangu. Bora angekuja yule kaka yako mkubwa kidogo ningemsikiliza, lakini wewe shemu, nakuheshimu sana shemu wangu, ila kwa matamshi ambayo unayatoa kutoka kinywani mwako usinifanye mimi nikaamsha mizuka ambayo sijaamsha tena. Shemu wangu, ungetambua hata akili na kuzidi usingejibu au utoporo wako uliofanya. Mimi nakuheshimu sana, ila unakuja kuleta habari za ajabu ajabu. Kwa hiyo hivi ushauri unabagua kwamba huyu ana umri gani? Shemu, mbona unakuwa kama vile crazy shemu? Shida nini? Mimi nakuja kutoa ushauri uishi na dada yangu vizuri, unatoa mambo ya ajabu ajabu. Shemu, nakuheshimu sana, usije unanipandishia mizuka hapa. Shemeji, hivi una akili timamu kweli wewe? Zinakutosha kweli wewe? Una umri gani wa kuja kunipangia maisha namna ya kuishi na mke wangu? Una akili gani ya kunipangia mimi namna ya kuishi na mke wangu wewe? Acha kuniletea baba nyumbani kwangu. Wewe bado mtoto mdogo. Kamwambie baba yako au mama yako ndo aje kunishauri mimi, sio wewe. Toka hapa. Mbavu wakubwa nyinyi. Asante bwana. Habari zako? Salama. Sawa sawa. Habari zako hapo? Nilikuwa na mpango wa kuja kwako, ila naona Mwenyezi Mungu ametukutanisha au umefika hapa. Si unajua bwana, wewe ni rafiki yangu. Yaani kiwastani jua haliwezi likazama bila kukuona wewe. Nimesema kwamba ngoja kidogo tu hapo nimuone rafiki yangu, kwa sababu siku hizi wana makazi mengi kweli. Kuna binti mgeni hapa kijijini, anaitwa Melissa. Ni mtoto wa Bi Nasira. Nataka nikutume upeleke posa. Mimi sitaki kuchelewa, ugeni ufanyike haraka haraka, posa itolewe, niongeze jiko. Mashallah. Njambo la kheri rafiki yangu. Yaani kitu kupeleka barua kwa Bi Nasira. Ni kweli yule binti anaonekana ni mgeni ndani ya kijiji hiki, na pia anaonekana ni binti ambaye amelelewa katika malezi yaliyo mazuri, na imani utakuwa umefanikisha mke mwema katika maisha yako, na mimi niko tayari kukusaidia kuweza kupeleka barua hiyo. Wala usiwaze, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, wala usiwe na shaka yoyote. Nitashukuru sana rafiki yangu, jitahidi. Yaani nitakushukuru sana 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 sana.
Nimepata mtoto anaumwa, ana kama wiki hivi. Nilimpeleka duka madawa nikapewa vidonge nani placetam na Sawa mama, wakati unampeleka pale kwenye duka la madawa walimfanyia kipimo? Hajafanyia vipimo, wanipa dawa tu. Naomba nikauliza, katoto kanaweza kakaongea? Kanaongea ndio. Jina lako naitwa nani? Una miaka mingapi? 7. Pole. Mama, nimesikia jinsi mtoto anavyohangaika, lakini pia nilikuwa nakuomba unaweza ukanieleza kidogo jinsi anavyozidi kuhangaika au kusumbuka. Unaweza ukaniambia anasumbukaje kifupi? Yaani huyu mtoto nikimuuliza anaumwa nini, anasema anaumwa kichwa. Nikimwita njoo ule, anasema hajisikii kula, anajisikia kizunguzungu. Sasa mama, huyu mtoto na kwa jinsi anavyosumbuka, nilikuwa nakuomba fanye kipimo cha malaria, tuna labda anaweza akawa na malaria, ili tujue namna ya dawa ambayo atakayoitumia. Kama unaniruhusu tufanye kipimo, kwa sababu dalili zinazoonekana sawa ni za malaria, lakini huwezi jua kwa sababu homa huwa ni nyingi ambazo huwa zinaingiliana katika dalili. Tunaweza tukasema tu kwamba kwa sababu ni malaria itakupa harungu akaenda kutumia, kumbe hana malaria. Ile tukiingia kwenye kipimo tukadhibitisha tukajua kwamba kumbe ana malaria, inakuwa ni vyema akatumia zile harungu sahihi. Sijui unaniruhusu sasa tumfanyie check up? Sawa daktari. Asante. Haya ndio uliyoyataka mke wangu. Haya ndio uliyoyataka. Haiwezekani siri za ndani ukawaambia ndugu zako. Kwa nini? Kwa nini? Yaani wewe safari na mabegi na kuhusu tu. Mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe. Kwa nini hujielewi? Nimekuchoka. Lazima uende. Siwezi kuendelea kuishi na wewe. Nimechoka matendo yako mke wangu. Nenda tu. Nenda. Nenda kawaambie ndugu zako na kutesaga. Nenda. Mabegi ni zawadi yako tu. Njia iko wazi hiyo, nenda. Mume wangu, naomba unisamehe tu. Mimi bado nakupenda. Kuambia ndugu zangu nilitaka nijisikie vizuri moyoni. Nakupenda. Naomba unisamehe, tuendelee kuishi tu kama zamani. Mume wangu, mimi nitavumilia hata kama unanipiga, unaninyanyasa. Mimi nakupenda, nitavumilia tu. Kumbe nakutesaga. Nenda kawaambie ndugu zako nakutesaga kweli. Sikutaki. Toka.
Huyu mtoto wa mama nimemfanyia kipimo, lakini hichi kipimo kinaonekana ana malaria, tena malaria ambayo iko kasi sana, na ndio maana kwenye hizo dalili zinazidi kuonekana. Lakini hivi sasa ndio nilikuwa naomba nikuandikie dawa ambazo sasa ataenda kutumia huyu mtoto kwa umakini kabisa. Hakikisha kila baada ya muda fulani nitakapokuambia mpatie dawa, sawa mama? Ulisema mama ana miaka 7, na wakati ulipofuata zile dawa kwenye duka la dawa ukapatiwa hizo Alu, ulikuwa unampa kiasi gani? Nilikuwa nampa Alu 1 na Panado 1 baada ya masaa 8. Inatakiwa sasa uende ukachukue Alu 12. Sawa? Kachukua Alu 12. Umeona? Kwa hiyo utakuwa unampa Alu 2 baada ya masaa 8. Kwa hiyo yanapopita masaa 8 unampa Alu 2 na Panado hii na Panado 1 kwa pamoja maana yake. Sawa? Nina imani kabisa ukiifuata huu mlolongo mzuri, yanapopita masaa 8 unampa, yanapopita masaa 8 unampa, hakika hii malaria itaisha. Kwa sababu unapompa, hata ukishampatia zile Alu 2 au ukajisahau masaa 12 akaisha, masaa 10 na ngapi akaisha, hujampa, maana yake hawezi akapona, vile vimele vitaendelea tu kumshambulia. Kwa hiyo kila anapopita masaa ni wakati mzuri, anapopita masaa unampa, anapopita masaa unampa, kwa hiyo utaingia kwenye mlolongo unaotakiwa. Hakika malaria itaisha. Sawa mama, umenielewa? Ndio daktari. Lakini pia nilikuwa nakuomba sasa, kama unaniruhusu unikaribisha pale nyumbani kwako nikaangalia mazingira ya mtoto analala hivi mle ndani. Neti imo? Neti ipo ndio. Neti ipo eti? Nilikuwa naomba sasa ili kusudi niangalie mazingira ya mtoto yapoje, kwa sababu malaria hii imeshindikana kukoma kwa sababu yale mazingira mtoto anapolala. Umeona? Kwa hiyo unashangaa mazingira ambayo mtoto anapolala sio rafiki kwake, sawa na neti, lakini sasa neti ilivyo haiendani na jinsi mtoto alivyo. Umeona? Kwa unakuta mama ameshaweka neti, lakini ile neti tangu aiweke pale hajaweka hata kuitoa aifue. Umeona? Nilikuwa naomba sana uniruhusu niende nikaangalie mazingira ya mtoto, basi na kupeana ushauri ili kwa ajili ya kumlinda huyu mtoto dhidi ya malaria. Dokta, karibu. Hapa ndo unapolala mtoto.